Oh, naitwa Humphrey Buswita. Ah, ni kwa leo nimefurahi sana kufanya training na teacher Shavi sababu nilikuwa nimepata mwaliko aje kun training kwenye academy yake. Kwa hiyo nikapata mwaliko nikaja na nimefurahi training yake. Ni mwalimu ambaye nimemfurahia training zake, nimeona kitu nimejifunza. Ni vitu ambavyo anafundisha ni vitu vya kisasa kabisa. Nimeona hata mwenyewe kuna vitu ambavyo nikiwa nimevipata. Naona kabisa nikiendeleza nikiwa katika wiki au hata wiki mbili kwa hata sehemu ambayo natakiwa kwenda na hisi vitanijenga na vitaniongezea kitu. Kwa hiyo nimefurahi sana na pia nampa shout tena teacher Shavi. Ni mtu ambaye namuombea kwa Mwenyezi Mungu aendeleze kwa hicho alichokuwa nacho, asikate tamaa na Mungu anaweza kumsaidia ili aweze kusaidia vijana wengi wanaochipukia na hata waliokuwa senior. Ni kocha ambaye anafundisha mfumo wa kisasa na timu yake ni nzuri.